kama uchungu peke kinachotoa haki kama mahakama yawe. Ebu Suguma ni ile mpaka giki ni ile chimbuko lya mema. Unaona walingi wa nchimbo bali Kenya na kwanja kuifusa. Nitamu abakuni bachanganikirwa. Koshinago mhagwandi jwa busukuma kwenu mpaka nokuno nchimve. Sasa yana puja ka nta jibiri ja busukuma. Gude gude. Ogamba ko itajiri oke. Tajiri wa malu. Na kweli nkane manye ko ruhile sana. Bebe uitumye no jisima. Wengi hawajui kisima ni rafiki yangu mkubwa sana. Aha, ujisima anwani yoko. Sawa. Kisawa fungula ka loji. Guest yako. Kumtana nanan. Osomba mwichano wa kwandia kisima majabala. Namba 2 wana mara ongea lakini pole sana wana wewe na uchiro utakala. Ah, olamba kile utakala. Mama ya utakala. Ayo, antaro hako tu changanya na wangi ta kwanje kulilio tu tai. Shombe atari hai. Kushinaka nani okwe? Eh. Eh, wazo male kilo mama wise pole sana. Na chola ngelela wana ikwa wana sama. Okay, sawa. Ehe. Baka uzu shakina bwana hangu tana. Hangu mala apumba ni bakiromela kimba bimela kimba kala mela kabadilia. Mala hangu ni tahase ni rekisi mali kwa mpangali antocha. Yo simia. Malu ngera wita kine? Ongera na nangu siji wita kine ya kine hao manyana mwitu unga na nabagoshi uwe. Ah, okay, sawa. Sasa, ukisima kimba ni mboli anzuki. Ili mboli anzuki hili nili, tu wabano pietu manaika mwimbiro bebe. Vipi, lina ukweli ndani yake, nude ina ukweli ndani yake. Na mano kone mbado. Sasa, na kemu kuli tuhiri mbole mwa kisima loru, tuliriji mbole mwa kisima. Ukemu kuhujibu wa masaya kati mbole mbole mwa kisima, tumane kiki. Kisima wena bifune, ningote na bifune, wande chene. Oro waku unile mbe. Leka jiku kali itu kibuna lantenga halebe. Kani ni kwa leka jiku tali nzo kikute na meka. Ulahana ni wetake kwa waku imbile. Lakini haa, jiku tali nzo kibuna lantenga halebe. Leka jiku tali itu kibuna lantenga Senga halebe. Kwa hiyo ni nani mna halebu nene? Kwa hiyo nene meka? E jina haha. Nale hana na mshauri ya balingi. Na tuwa na kwanja kuimba wa kuitumha na kuitakimehe. Tuwa imana yoso wa sewa hiyo. Uyuta ama mga chwala ka kiki. Ndamano itumele kiki. Kui kutamu uli chwala hamo kiki ya kuimba. Uyuta ama tumu kujinufaikira. Mfano wetiki ke wanzi shanchongo hama kwa kuitoka ningi na ningi. Hasi ke mlitoka kwa mwa kere la sakala. Mfano wetiki kiba kanjiwa utakara na shinje. Awa, chikuwa utakara na shinje minu hapa biki hapa. Utakara na shinje wanatumia akili kubwa. Sawa, mitu masaba anja kuhidengana kwa anja kuhokoja. Lakini mwisho siku za bika shameze mo. Wabika shameze mo, wakajadili tufanyaje. Tutole hela. Mingela matanda mwanjo kufuna hela. Na watu lide hele, ya uro kwa sanga kila moja na gali lake, tena gali la kifahari. Wawana, woyo wana malale na ngerera. Na wene bide ingari ingantua bingira matanda. Ere ya katorua. Hasa wadu huwa ngeo uro sanga. Unachochea beef. Kwa sababu unapokuwa mnaimbana, yani umlile inga, unachochea beef. Iza wasikilizaji ukunu. Tika anasha, ili kera kine. Ichara kima matanda, mkafune hela. Sio mwanja kubuchetu li beef, mfano kitu kunari honya ngumena ndama. Ngoo chetu loma shiti maloki kendo ni kimli unufaikia. Nisho siku tuna kwanja pengine kwanja kutukia masakala. Wana, awa rukwe sana ndama hangina shwa kinu kwenye ndama tu. Hakuna faida yoyote. Ihawe unere minari mbo. Mwanja kwa yato shindi kwa mara watu olanki maki. Mara kinehe kinehe kainwe. Tukama salamdina ko. Mtaka hivo hivo. Kuhikasha manumba kama bebete. Tumie nafasi yenu. Ya kila moja na wajua. Kila moja na wazungumzia. Kila moja na shoboka na nye. Ingira kimata ndakeni meza moja bane tutuweje hela tula hela ngoze ngano mbaza jigae kutima na mara ale kaka tusaka tumsukira masonzo na mare zwangu wale kyande zwange tengenezeni pesa ehaha nina washabiki mingi kweli kweli na wananikubali tofauti ni kwanje kwa ndio watu wanaelewa kwa tofauti. Itani sanyoyo lakini wagea mbilo kizokuma ningeki kazi yangu ni nini. Asa hivi nina support nyingi tu. Alhonsha bikione hasem jahamba tia ahamkamkusi hagu jangomeni malende jangwa na pangalasi. Nyanda oma iku. Nyanda ndimi tu. Ya kujunsanga ngana ndimi safi. Kaya katina atola niyo.
Sasa nafunye ofa kwa washabiki. Washabiki tu natombela kabalingi, natombela kamfumu, natombela kamuntu winidoka, natombela kamuntu ki washabiki tu ogiki hana kazi tu washabiki tu anifuatilia mimi. Sasa popote ulipo na ufunye namba cyangwa malendeja hapa ngarasi izo hapo chini. E namba jini jo pigie simu au gino utaratibu uone. Igiki tuwasiliana vipi? Kwa mlogo ni namba jana ya simu. Unanitumia shilingi 10,000 tu. Shilingi 10,000 tu. Alafu unachukua na simu zao na kamera zao na simu. Unajirekodi, unatuma kwa njia ya WhatsApp. Ndani pande kwa neno kono. Na kutengenezea kazi yako vizuri. Ndogo tangaje jisombo hizo ulini demi ulini tojo milanga. Ule mno namna gani? Ila ya bafubalingi wala wa, kwa sawa nao vena sekta yabo, vena sehemu yabo. Abene kwa nakawa tanga jaka uningi, uli mfumu, hamu uli na, uli nabiyashala, uli yako tanga kichwa. Nungene nchoreke tuhu, umarendeje namba jakwe, jicha wa chini yaho. Nungene uginuhu taratibu, uza uginangwe ina namba basi. Kwa sababu nusha bikio ni ntare sana, nanto gilofu na mweshimu. Ya mana, abizo kutiji tuo, jaingo kushikira, lima lendeja. Deni, anantafuta mimi, uginuhu namba, tunafanya mawasiliano. Kwa shabi kina namba shingi 10,000 tu, urotu mashingi 10,000, kwa namba aneya uginuhu malendeja. Basi mimi nakuwezesha na kuunganisha na kutangaza na kufanya kila kitu, tuko pamoja.